Tuko na bedsitter 16,000. Narudi na kuja kuona vile mmesukuma. Mnajua hii kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo matatu yafanyike. Ya kwanza tuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya ajira ya watu wengi wa Kenya, vijana wa Kenya. Na hiyo ndio muhimu zaidi kuliko mambo mengine yote. Ya pili tuhakikisha kwamba kuna makao kwa wananchi yenye iko na heshima na mahali ambapo mwananchi wa kawaida anaweza kugaramia. Tunataka tupange hivyo ndio mtu yeyote awe na dignity ya mahali ya kuishi. Hasla ajulikane pia anaweza kuishi kwa estate. Sio lazima aende kuishi kwa kichochoro huko mstuni. Sijui kama tunaelewana my friends. Ya tatu tuhakikishe ya kwamba tunaondoa slums. Mahali ambapo watu wanaishi bila maji, bila choo, bila mataa, bila nini. Na vile vile tuokoe mashamba yetu ambayo tunatumia saizi kwa kuzalisha chakula. Watu wengi wameenda kuishi mashambani. Wanakata kata ile mashamba. Mahali ya kupanda chakula inakosekana. Alafu tunahangaika na mambo ya njaa. Ni unasikia watu wengi wanapiga nduru, si ndio? Hii lazima tumalize mambo ya njaa kwa kuhakikisha kwamba tuna support wakulima, wapate ardhi ya kulima, tuwapatie mbolea na mbegu, wazalishe chakula ya kutosha ndio tuondoe njaa Kenya. Hatuwezi kuwa ni taifa ambayo tunasema ati tutaagiza chakula. Tunatumia pesa ya Kenya saizi bilioni 500, 504 billion kuagiza chakula. Na tuko na shamba. Hapo kuna ungwana kweli? Si lazima tuende tulime shamba yetu ndio tuzalishe chakula badala ya kutumia pesa yetu kwenda kununua chakula ya wakulima wengine. So that's what we must do. Kwa sababu tunataka tukamilishe hizo zimekamilika, tukikamilisha wananchi wanaingia ndani. Tukikamilisha wananchi wanaingia ndani. Ndio tuhakikisha kwamba hii Nairobi vile nilisema. Sasa tuko na housing fund ambayo itatusaidia sasa kusukuma hii kazi Kenya mzima. Sinyi kazi yenu mnataka kazi? Na mupate nyumba kama hii mahali unaweza kulipa 3,000, 4,000 ukue na nyumba yako, sio ya rent ama namna gani? So ndio nimeambia wadosi, jameni, tukue wangwana. Wale wametupigia kura ni hawa na hawana kazi. Sasa mimi nikiambiwa nikatwe shilingi 1.5% ndio huyu jamaa mwenye amenipigia kura apate kazi, iko makosa? Ndio huyu jamaa ambaye ametupigia kura pia awe na nyumba ya shilingi 3,000 iwe yake baada ya 15-20 years, iko makosa? Nimeambia wadosi, tulizeni boli. Kenya ni yetu sisi zote na tutashughulika mpaka kila mtu akuwe na kipande na sehemu ya taifa letu la Kenya. Tumeelewana? Ama mnatakaje nyinyi watu wa Mukuru hapa? Eh? Si hapo ndio mnataka tupange? That's what we want. Tuhakikishe ya kwamba tunatengeneza Kenya ambayo kila Mkenya atajivunia. Kila mwaka vile nilisema tutakuwa tunajenga nyumba 1,200 kila mwaka. Na tutakuwa na watu wengi kama nyinyi. Maplumber watakuwa huko, maelectrician watakuwa huko, mamason watakuwa huko. Wale watu maengineer, si mnajua kuna watu wengi kama nyinyi ambao wako mtaani hawana kazi. Sasa wale wote wako mtaani tunataka tuwapange. Vile nyinyi tumewapanga, wale tuwapange pia.
Sindio? Hiyo nyumba 88 blocks yenye itakuwa hapa, wengine wakuja anzie ngambo ile, wengine waanzie kona hiyo. Hii kazi tumalize within the next 1 year, tuhame site ingine.